Clement. Shukran sana Clement Masumba kwa taarifa hiyo. Na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi ameiomba serikali ya Kenya Kwanza kuheshimu kamati ya mazungumzo ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akizungumza mjini Malindi wakati wa kukabidhi hundi ya shilingi milioni 4.6 ili kuviwezesha vikundi 37 kujikimu kiuchumi kupitia miradi yao, mbunge huyo alisema timu ya kiufundi iliyoundwa na kuidhinishwa ni muhimu. Serikali itambue vikao hivyo na kuhakikisha mazungumzo yana uzito mkubwa katika kuleta suluhu ya kisiasa. Mnyazi alisema ana matumaini kuwa mazungumzo yatakuwa mazuri na kuongeza kuwa kama timu ya Azimio wanakwenda kwenye mazungumzo hayo wakiwa na mioyo safi. Azimio inataka mazungumzo hayo yazingatie gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka jana, ushirikishwaji katika masuala ya kitaifa na heshima kwa vyama vya siasa. Kama mulivyoona saizi mazungumzo yalikuwa yako yameanza kupamba moto, na kama mnafuatilizia katika bunge la kitaifa hivi juzi tuliweza kuipitisha, kuidhinisha na kuiweka sawa sawa ile jopo la mazungumzo. Na umuhimu wa kufanya jambo hili ni kuhakikisha kwamba yale mazungumzo na zile suluhisho ambazo zinatoka ama zinazungumzwa katika lile jopo yasiwe ni mazungumzo peke yake, yawe ni mazungumzo ambayo yako na uzito. Na uzito ni kwamba lazima lile jopo litambulike. Likishatambulika sasa ndio yale ambayo yatakuwa yameongelewa kule, tutakuwa tuko na mandate, tuko na nguvu sasa ya kuweza kutekeleza mambo kadhaa. So imani yangu kubwa ni kwamba mazungumzo yatakwenda kwa mazuri. Sisi kama viongozi wa kutoka kwa Azimio tumekwenda katika mazungumzo na mikono misafi na roho safi, na niko na imani pia wale wenzetu wakiextend the same, basi tunaweza kusaidia. Tukitoka mji wa kitalii wa Malindi.